Waislamu katika gatuzi la Isiolo wamejiunga na wenzao kote duniani katika maadhimisho ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Katika Isiolo Islamic Institute, mamia wamejitokeza kwa afra ya maombi. Wakihutubia wanahabari baada ya ibada hiyo, wametoa wito wa mgomo wa madaktari kutafutiwa suluhu na kuwataka viongozi kaunti Isiolo kuhudumia wananchi. Kwa majina naitwa Usman Sharif. Siku ya leo kwanza ni siku ya furaha, na wito yangu kwanza kwa Waislamu ni ya kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu haitabadilika. Ilikuwa hata kabla ya Ramadhani, wakati ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, sheria ya Mwenyezi Mungu itakuwa mpaka misho ya pumzi yetu. So wale walikuwa walitenda mema na ile huruma, ile harakati ya merciful kindness sharing, hiyo lazima inakuwa ni continuation mpaka hadi ya misho. Ya pili ambayo ni muhimu ni mgomo ya madaktari ambayo watu wengi hata pia hapo walinena. Na mimi naona ya kwamba serikali ambayo ilienda ilishukua usukani kupitia the famous Hustler Nation, wale sahi wanaathirika ni wale wa chini, kwa sababu wale wako na mali, wale wako na rasmali wanaenda private hospital. Je, wale wanyonge ambayo rais alikuwa anasema ni Hustler Nation watatibiwa na nani? Na rais alisema ya kwamba we supposed to live within our means. Na ukiangalia takriban mawaziri pamoja hata na rais na makamo yake, kila wakati wako katika ziara. Ile wageni ambayo wanaandamana na rais na mawaziri pamoja na deputy president, ukiangalia hiyo hisabu inaweza tosha kulipa madaktari. Because ukiangalia hata hivi majuzi rais alikuwa alihost iftar state house, hawa wote ni wabonyenye, wako na mali ya kutosha, hawa wote wako kwa comprehensive health insurance kwa sababu wanafanya kazi ya serikali, wako katika maofisi. So rais angefahamu. Mimi naomba tu rais angalie ile clip yake ya wakati ya campaign, atafakari, ajue tu ya kwamba yale yote alisema, kama hata alisahau, at least ajipatie muda aziangalie hizo kampeni yake, vile alipeleka hiyo kampeni yake, kwa sababu he has ascended to the power through Hustler Nation. Alisema ya kwamba mimi ndio nitawajali, na ili hali tunaona ya kwamba ni kinyume, starting from taxation, crisis of the doctors, the road accident. Hii Kenya inaonekana ya kwamba mahali inaenda hatuoni kama ni mzuri. Jambo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa niaba ya Waislamu ya hapa natoa salamu ya Eid, ya Eid al-Fitr. Ya kwanza ni hiyo. Ya pili, ninawashukuru watu wa press kuwa na sisi kuwa hapa. Hiyo ni ndio tena sababu ya pili. Sisi hapa Isiolo mimi nataka kuongea juu ya vitu vichache. Ya kwanza, hapa Isiolo hospitali madaktari yote imegoma. Serikali inaonekana nalegea, hapana chukua na nguvu mambo ya madaktari kugoma. Daktari kugoma ni kusema ya kwamba wananchi inaumia. Hawa hata kitu nafanya hawa kugoma ni pangine ni mambo ya salary, mambo ya madaktari uko hospitali they are faced with problems ya so many diseases, protection natakana pesa ya ku extra money kupatiwa. Serikali tunaomba waangalie tabu ya madaktari. Usipoangalia sisi tunaumia, wananchi ya Kenya. Kwanza mimi kwa majina naitwa Abdirashid Dida. Mimi ni napo chairman ya Isiolo County. Yangu ni kusema kwamba Islamu
wadumishe amani wakati msimu hii ya Eid al-Fitr, because bado iko siku sita, bado tunaendelea kufunga. Kwa hivyo Islamu wajaribu kutii serikali. Unaona His Excellency the President juzi amekuja katika after ya Islamu State House kwa ajili anawapenda nyinyi Waislamu. Daktari yetu nafikiri baba ameungana na serikali na ako na serikali, hata serikali ndio anamtetea line ya kwanza kumpeleka serikali ya Rais Ruto katika AOU. Kwa hivyo tafadhali sana, maongo yenu ya daktari, mgomo wenu, msiweke siasa ndani, na msiweke siasa mkapoteza haki ya walio wengi na wakaumiza wananchi wa kawaida. Kwa hivyo hiyo nafikiri hiyo ni akwa. Na kuhusiana na ajali ambazo zimeongezeka humu nchini, si kama raia tuwe waangalifu, kwa sababu hakuna vile unasema ya kwamba serikali ndio inalinda maisha yangu, na ili hali wale ambayo kwanza wanapeleka hizo magari ya PSV lazima kwanza ni wawe wanajali maslahi ya passengers, kwa sababu wengi wao kwanza ni wale wamelewa, na zingine ni gari ambayo mtu anapeleka ikiwa ni mbufu. Tuko na taasisi kama NTSA, tuko na traffic police officers, na hao wote kazi yao ni kushoa tu hongo. So msitegemee hao watu, wewe mwenyewe kwanza uwe katika mstari ya mbele kulinda maisha yako. Na wale passenger ambayo wanasafiri na hizi gari, lazima driver akipeleka gari mbio ama nyakati ya usiku ambayo ni giza, lazima useme ya kwamba mukanye hiyo driver. Akipeleka wewe speed, lazima useme ya kwamba msituhatarishe maisha yetu. So msitegemee tu kila wakati serikali, kwa sababu maisha yako ni yako. Kwa hivyo serikali kuu inaweza kutuweka labda mkakate ile ya kurudisha ile ingine hii ya Minister Kichuki, ambao hii ambayo inaitwa governor. Hii governor iweze kuwekwa minimal. Mwisho wakitoa wito huu kwa serikali ya kaunti. Tumeadhirika from the first regime, tumelilia tupigwe fence, tumekosa second regime ya Mheshimiwa Kuti. Tumekosa mpaka sasa juzi Eid ile ya kwanza ya misho, tulilia governor yetu ajaribu kuona sisi na macho huruma, akuje kuona hii sehemu ambayo iko ekari juu ya ekari.